Amen. Ni nani mwenye sanamu hii? Ni nani ni picha ya nani iko hii kwa hii sanamu? Lakini siku ya leo tunasema ni sabuni ya roho. That is insanity. That is madness. Hii si sabuni ya roho. Hii ni njia ya jehanamu usipojiangalia. Don't make money. Those who are married, you were not married by money. You were married by husband. Yes. Amen. Amen. Those who are married gentlemen, you did not marry money. You married a woman. Amen. So money and marriage, they must be separated.